بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. تعالى وكمسيفنكم شكور الله تبارك وتعالى. سالنا سلام زمانده ومويش يا منبي مبورا وفي أمبي mwalimu wetu mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yena ahalize na sahaba zake kiram na waislamu wote watakubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema diski ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Kabla yote, ndugu zangu, nazidi kuzitoa shukurani kwa Allah ambaye ametukusanya hapa. Kadhalika natoa shukurani kwa viongozi ambao tuko pamoja nao, kadhalika na kwa Waislamu wote kwa ujumla, na bila kuwasahau kina mama ambao wameandaa kikao hiki kwa ajili ya kukumbushana maneno yake Allah tabaraka wa taala na maneno ya mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kama inavyojulikana, ndugu zangu Waislamu, hakuna mapya ambayo atakayezungumzwa, na ndiye maana Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani hajasema fa'allim, lakini alisema fadhakir. Angesema fundisheni, ndipo inabidi vikianza vikao kama vile hivi, mashekhe wanaondoka, mashaallah elimu ipo, lakini kumbusheni, hata shekhe naye anafanyaje? Anakumbusha. Kwa hivyo vikao kama vile hivi tunapokusanyika, hakuna mapya ambayo tutakayoyaleta, ndugu zangu. Ni yale yale ambayo mashehe wanakuta wanazungumza, lakini katika hali ya kukumbushana. Fa inna dhikra tanfa'u mu'minin, hakika ukumbusho unawafaa waaminifu. Akhraja Muslim, al-Imamu Muslim, ndugu zangu Waislamu, ndio napenda tufungulie kikao chetu. Apokelea hadithi an Abi Hurairata radiyallahu anhu, kupitia kwa sahaba mtukufu Abdurrahman ibn Sakhr al-Dawsi. Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, anasema ya kwamba alisema mjumbe wa Allah, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yasikiliza maneno, ndugu yangu Muislamu, na umshukuru Allah mpaka katika dakika hii kuona bado ungali hai na uko katika nafasi kama vile hii.
Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la yatamanna ahadukumul maut wala yad'u bihi min qabli an ya'tiya innahu idha mata ahadukum inqata'a 'amaluhu wa innahu la yazidul mu'minu min 'umrihi illa khayra. Maneno ya nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ndugu zangu, kuna wakati mwingine hadithi unaipitiaga, lakini inafikia kwa wakati mwingine ukiipitia unawaza ni nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ndio iko mbele yetu anasema. Sikiliza maneno Allah. La yatamanna ahadukumul maut. Nabii anatuambia asitamani mmoja wenu kifo. Usitamani hicho kitu. Kisha kaendelea anasema wala yad'u bihi min qabli an ya'tiya. Wala usiombi kufa kabla kifo hakijakujia. Usiombi. Tumemaliza kusali na mwani kuona mimi bora nife. Usifanye hivyo. Akasema Mtume innahu idha mata ahadukum. Sikiliza maneno yaanze kutupa siri ya kisomo chetu. Hakika anapokufa mmoja wenu, in qata amaluhu, kwamba matendo yake yanakuwa yamesimama. Hili neno ndugu zangu Waislamu, sijui kama tunalielewa katika lugha yake, tunalielewa kwa maana yake, kwamba mtu akifa matendo yake yamesimama. Wallahi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfasaha wa hali ya juu, kwamba mtu akifa matendo yamesimama. Kisha akatoa tafsiri ndogo, tafsiri jumla, akasema wa innahu la yazidul mu'minu min umrihi illa khayra, kwa hakika mwaminifu hazidishi katika umri wake isipokuwa khairi. Subhanallah. Kifo ndugu zangu Waislamu ni jambo linatisha. Kifo waja wa Allah ni jambo linatisha, jambo ambalo lina uwezo wa kusimamisha matendo yako, kwamba hautokuwa na ruhusa ya kusali tena, hautokuwa na ruhusa ya kufanya tasbihat, hautokuwa na ruhusa ya kutoa sadaka. Hakuna kizuri chochote utakuwa na ruhusa ya kufanya. Lakini unaweza ile jambo lidogo kwa Uislamu. Acha mambo ya akhera atutazungumzie, lakini kuziwiliwa, wallahi astamani mmoja wetu astamani mzangu. Labda kwa kuwa sio mada yangu, wakati mtu anaweza katamani kifo, wakati fitina zimekuwa nyingi mpaka mtu anachelea kwamba kubaki mzima imani yake itapotea hapo, au mtu yuko kwenye uwanja wa jihad anapigania dini ya Allah, hapo hakuna matatizo. Lakini kwa sababu zetu, wallahi usitamani mmoja, usitamani kifo. Sikiliza hadithi ya pili, ni kama ile ile ya mbele, lakini naongeza maneno. Amepokea Abdurrahman ibn Suhari Tausi Abu Hurairata radhiyallahu anhu. Ya kwanza imepokelewa na Muslim, hii imepokelewa na Al-Imamu Bukhari, kadhalika Imamu An-Nasai. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yatamanna yanna ahadukum al-maut, itaakid, asitamani asipimi mmoja wenu kutamani kifo, imma musinan fala'allahu an yazdada khaira ya rabbi, maana akiwa ni mtu mwema akaendelea kuishi anazo fursa za kuzidisha mazuri katika matendo yake. Uongo kweli? Maana kama bado unapumua, unayo fursa ya kuzidisha mazuri.
Kisha Mtume anasema wa imma usiran fala'allahu yasta'tib, na inawezekana mtu akaendelea kuisha kwa ni mtu mbaya, lakini maadamu angaliki mzima anayo fursa ya kumwomba Allah msamaha. Subhanallah. Sikiliza mambo mawili. Kwa mwaminifu anazidisha heri, na mtu mbaya, mlevi, mzinzi, tariku swala, mushri, lakini pato mzima anayo fursa ya kumwomba Allah msamaha. Kifo, ndugu zangu, sio jambo lepesi, sio jambo lepesi. Na kwa nini nabii amekataza hili jambo? Naha nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume amekataza hili jambo, lianna fihi shay'un min adami ridha bi qada'i llahi wa qadarihi. Kwa kuwa mtu kuomba kifo mara nyingi pana kutoridhika na mipango ya Allah na makadara yake, yaani programu zako za maisha ulivyopanga hazikwenda unavyotaka, tunaamua unaomba bora ufe. Hapana, unaomba ufe kwa maana hawakuridhia alichokupangia Allah tabarak wa taala. Baki ndugu yangu, wallahi ufikirie inqita'u al-a'mal. Wapo wao kifa tu ni full stop, matendo yao yamesimama. Mimi nakumbuka niko Bujumbura, lakini masikio yangu yako Bukavu, macho yangu yako Bukavu, niko katika grupu yetu, kwa sababu habari zote za huko zinafikia naziona sisi tunateremka habari za kimio, baba fulani amekufa, maiti imebariki morgue, baba tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Nasemaje kuhusu hawa ambao wameondoka? Wana fursa ya kusali tena, wana fursa ya kutoa sadaka, lakini mimi na wewe na maovu yetu na ubaya wetu fursa bado iko. La tatamani mauti, usitamani hicho kitu kiasi, usitamani hicho kitu. Lakini kwa nini nimeandaa chikiso? Ni kutokana na tariki zenye tuko yeye. Alkawu yastahitu litafayir. Ili una habari ndugu zangu, kwamba ulimwengu dunia hivi iko inajiandaa kwa ajili ya mabadiliko. Dunia inajiandaa kwa ajili ya mabadiliko. Leo tarehe ngapi za Kiislamu? 22. Tumebadiliwa na siku ngapi ndugu zangu? Tuingie katika mwezi wa baraka, tuingie katika mwezi wa Ramadhani, siku 8 au 7. Kwa hizi siku dunia inajiandaa kubadilika. Abiwabu satufattah wa abiwabu satughallaq. Kuna milango siku za mbele itafunguliwa, na kuna milango siku za mbele itafungwa. Milango ya huruma wa Allah, milango ya baraka za Allah itafunguliwa, itafunguliwa siku za mbele, ndugu zangu Waislamu. Al-alam al-ulwi, ulimwengu wa juu mbinguni, sayansil wa aharu
sayaruj. Yaani tukuzambeni ndugu zangu, panakuwa mambo ya ajabu. Mimi na wewe tukiwa wazima hatutoyaona, lakini wale ndugu zetu tumewalaza kaburini, wao watayaona, alafu hawatakuwa na namna ya kuprofite hizo kazi. Ulimwengu wa juu kuna malaika ndugu zangu wanateremka kila mwezi wa Ramadhani tu ndo wanateremka kuja kushirikiana na sisi. Subhanallah. Mmoja katika salafu na swali alisema maneno mazuri, nikapenda tu yachangie. Akasema innal awqati wassaati karaksi mali liktajir, hakika wakati na masaa ambayo Allah ametupa katika ardhi hii ni mfano wa kapitali kwa komesa, ni mfano wa mtaji kwa mfanya biashara. Fayambaghi an yatajira fima yarbahu fihi, anatakiwa huyo mtaji autumie katika yale mambo ambayo yatamfanya yeye apate faida. Wa kullama kana ra'su malihi kathiran kana ar-ribhu akthar, na kila siku ndugu zangu mtaji unavyokuwa mkubwa na faida inakuwa kubwa. Kadiri Allah subhanahu wa ta'ala amekupa muda katika hii dunia, jitahidi Muislamu, profiti wa huyo muda, ufanye mazuri. Faman intafa'a min umrihi bi an hasuna amaluhu faqad faza wa aflah, yule atakayenufaika katika umri wake huyu kwa kuyatenda matendo yaliyokuwa mazuri, huyo atakuwa amefuzu na atafaulu. Waman adraa ra'sa mali, na yule ambaye atakayepoteza mtaji wake atapoteza kapitali yake. Lam yarbah, hatopata faida, bali huyo mtu khasira khusrana mubina, ataipata hasara iliyokuwa wazi. Walidhalika, na ndiyo maana ndugu zangu, qila li ba'dhi salaf, sikiliza maneno vizuri, waliambiwa baadhi ya masalaf wema waliotutangulia, fahadha almaut, mmoja wao akaambiwa na kifo kina raha yake, kifo ni kizuri. Qala ya ibn akhi la tafah, akamchimbo ewe mtoto wa ndugu yangu, acha kusema hivyo, acha kusema hivyo. Sikiliza maneno yasema, la sa'atun ta'ishu fiha tastaghfiru Allah khayrun lillahi min mauti dar khayrun lah, wallahi saa moja umekaa chini unamwomba Allah msamaha, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, ni bora kwako kuliko miaka maelfu na maelfu ya wale ambao wamelala makaburini. Maa ajmala hadha alkalam, ulioje utamu haya maneno ndugu zangu Waislamu. Zuru kubura, tembelea makaburini siku moja, unatazama watu kisu wamelala pa, wallahi hawana ruhusa ya kusema astaghfirullah, hawana, hawana kabisa. Wewe uko juu katika ulimwengu wa juu, na wenzako wako katika ulimwengu mwingine, hawana ruhusa, wamelala miaka yote ambayo wamelala pale. Mimi nakumbuka mbele nilipokuwa nimekuja hapa, kuna wale ambao tulikuwa nao hapa msikitini, lakini leo hawapo, na imani katika sala za mwanzo wakikuwa, lakini wallahi
hata kama hili tangazo likiwafikia hawana uwezo wa kuitika. Hawana. Acha kuitika, basi ingalao kumuomba Allah msamaha kwa yote. Hii miaka yote ambayo wamelala kaburini wanasubiria tu hukumu, wanasubiri hukumu. Astamani mmoja wenu kifo. Kila ni sheikhin kabirin minuhu. Alielezwa mzee mmoja, aliambiwa mmoja katika wazee Salafuna Swale, akaambiwa atuhibbu al-maut, je, unapenda kifo? Kala la. Akajibu kwa mkato wa pana, kad dhahaba shababu wa shabuhu. Mzee akatoa tafsiri, ujana umeshapita na shari zake. Wajaa al-kibaru wa khayruhu. Sasa umekuja uzee na kheri zake. Fa idha qultu qultu bismillah wa idha qa'adtu qultu alhamdulillah fa ana uhibbu an yabqa hadha. Mzee anamwambia usiombe kifo. Ujana umeshapita na shari zake. Watu wengi leo wamejidanganya kwa maana tumepangiwa na wasio kwa Waislamu. Eti bana sio yeye, ni adole mwana malizi wa farasa. Ni adole sans. Kwamba tusimchumbui, mwacheni afanye anavyotaka. Ni ujana, ndio miaka yenyewe. Bali muujana ndo kuna fursa ya kujisogeza kwa Allah. Ina wallahi, mpaka Allah akaiandaa zawadi exceptionnel, sio ya kawaida. Lishabi nashaa fi ibadatillah, kijana ambaye atamalizia ujana wake katika ibada ya Allah. Sasa mzee anaulizwa unapenda kifo, akasema hapana, ujana umepita na shari yake. Wakati wa maji ya moto kijana amechemka ukajikaza, umekuja uzee na heri yake. Maana wakati wa uzee ni wakati wa mtu kujiretuve, uanze kutanabahi, ujue ya kwamba kuna mambo ambayo unatakiwa uanze kurekebisha. Na wallahi ukimwona mzee ambaye bado hajajitambua, fa batnul ardi khairun min dhahriha, huyo mzee kujifia tumzike afadhali. Kama umeshakuwa mtu mzima haujajitambua, kwa kweli ni uchungu mkubwa sana. Kwa hivyo mzee anamwambia, tazama leo, fa idha qumtu, kusimama tu nasema bismillah. Kwa nini anakumbuka hilo neno? Kwa kuwa mzee kutoka chini ni kazi, maana anaanza kujipanga, anashimika na jikonsantre, ndio anatoka chini bismillah. Lakini wewe kijana, unasimama za watu, hata bismillah haukumbuka. Hawikumbuki. Kisha mzee anasema wa idha qa'atu, na nikikaa nasema alhamdulillah. Hata mkaa muuze shida matra poster zetu za kukaa, unaanza kwa pita kusoto, unaenda na kulia, unataka kusindua na kaa. Lakini kijana na mjana anajitupa tu, kwa sababu mzee akamwambia hii hadi tu ya kumkumbuka Allah wakati wa kusimama na kumshukuru Allah wakati wa kukaa. Napenda Allah nizidishie umri, iendelee hali nizidishe mazuri, kujazia yale yaliyopita. Na ndio maana wakana kathiru minas salaf yamki inda mautihi asifan ala qita'i amalihi salih. Na ndio maana kuna maswala wema waliotangulia, alikuwa wakati wa kufa analia,
sio kwa kuiacha dunia. Kinachomuliza ndugu zangu kuona hatopata tena fursa ya kufanya matendo mazuri, milango itafungwa. Na al-mautu ibadallah yahrumu al-mu'min, kifo ndugu zangu kinamnyima hata mwaminifu min khairi taa, hatakuwa na fursa ya kufanya matendo ya kumtii Allah. Wa ladhati al-ibada, hatakuwa na fursa ya kupata ile utamu wa ibada. Wa fursati tauba, hatakuwa na fursa ya kumwomba Allah msamaha. Wa istidraji maafat, au kudiriki yale yaliyopita. Kifo ndugu zangu kila ya Rasulullah, sikiliza hii hadithi, na inasemekana ni Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu ndiye alimwambia ya Mtume, matat fulana wastarahat, ili neno ya Rasulullah, kuna dada fulani, kuna mama fulani amekufa, amestarehe. Akaongeza ile neno kwamba mtu akifa eti amestarehe. Na watu wengi wanachanganyaga hivi. Mababa, ewa nafadhali pia amekufa, amepumzika mengi. Astaghfirullah. Alivyosema tu hivyo Bilal kwamba amekufa kama fulani, amekufa kama fulani na amestarehe. Faghadiba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Papo hapo Mtume akaghadhibika. Mtume hasira ilimuingia. Wakala akasema maneno mazito. Innama yastarihu man ghufira lahu. Ile Bilal anayekwenda kustarehe huko ni yule ambaye kafa hali ya kuwa amesamehewa. Kuna mwanachuo kama kuna fulani amesamehewa yupo katika wenye kufa, nani anajua kwa amesamehewa? Na ndiye maana sheitani akatubana leo, akatupa neno lubaya, yaani neno asili yake sio lubaya, lakini tunalitumia vibaya. Mtu akifa tunamwitaka ni nani? Marehemu. Marehemu. Marehemu sio neno la Kiswahili, ni neno la Kiarabu, almarhum. Na ukijitizama kwenye msanio wake ni ismul maf'ul, ni jina la mwenye kutendewa kitendo, aliyerehemewa. Sasa leo tumekwenda hivyo mpaka mtu anakuambia eti akusikia habari za kifo cha marehemu shamba. Yaani tumekwenda hivyo, tunaruka nani paka. Kama haturuhusiwi neno kwa Uislamu, leo acha utaratibu kwa sifa kwa Uislamu. Eti marehemu shamba. Shamba kalemewa na nani? Muislamu wajua huna ruhusa kulisema tu, hauna uhakika kwamba amelemewa na nani. Na Allah sema hivi, ewe anaye nifu, unataja jina kisha unaweka tuwala Allah amrehemu. Shetani akatunyang'anya hii tuwala, akatupa sifa kwamba yule kwa kila mwenye amekufa amerehemewa. Nini kitu siwaombei tuwala? Omba rahimahullah, rahmatullahi alayhi, sema fulani bara Allah amrehemu. Usema marehemu bara watu wamerehemewa. Kwa hivyo Bilal alivyosema ni neno mata fulana wastarahat, kwamba fulani amekufa na amestarehe. Fakatiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akakadhibika akamwambia, innama yastarihu man ghufira lahu, hakika mwenye kustarehe ni yule ambaye kasamehewa. Na hilo hakuna anayelijua ndugu zangu Waislamu. Alkarbu katika siku za mbele, ndugu zangu, ulimwengu yastahitu lintabadilika,
Allah tunamuomba afikishe mwezi wa siku. Hata mimi swala la deni natoa siri. Na katika mambo kweli nina kazi nyingi kuchukua, lakini na katika mambo yalikuwa yananiziwia, nilikuwa nakaoga kwa binadamu kakusafiri. Anabakia wiki moja na Ramadhani ya dhambi. Ni ubinadamu. Hii safari jamani, hii safari. Lakini nikasahau maskini, nikasahau. Ainama takunu yudhibukum al-maut. Popote utakapokuwa, kifo kitafanyaje? Kitakukuta. Nasema sasa jamani, baada ya kupata fursa kidogo na kusikia maneno mazito kutoka kwa mashehe, basi nikawa nimeamua, nikasema acha twende. Lakini siku za mbele, wallahi, dunia inajiandaa. Abwaabu jannati satufatta, milango ya pepo wallahi itafunguka. Nikajiuliza, kwa ajili ya nani? Wallahi, kwa ajili yangu mimi na wewe. Pepo, milango itafunguka. Pepo itapandika, hali itabadilika. Waliolazwa makaburini wanayaona kwa macho, hawana tena namna. Waajwabu nar satughlaq, milango ya moto itafungwa. Wabaradatu shayatinu sayusaffadun, mashaitani watapigwa pingu wasifurugi swaumu za Waislamu. Alkaumu, siku za mbele ulimwengu unajiandaa kwa ajili ya mabadiliko. Tukiingia kwa hizo siku, fi kulli lailatin lillahi mutaqaa, kila siku ya mwezi wa Ramadhani ule wakati wa kufuturu kuna deliberasio, wallahi mwezi mzima. Ndugu zetu waliokufa hawana hiyo fursa, hawana. Wanaona tu, wanasikia tu. Kila kifikia wakati wa kufuturu, Allah anawatangazia malaika, pana kitabu. Kuna watu kama angekufa kabla ya Ramadhani alikuwa ni mtu wa motoni. Baada ya kudiriki tu Ramadhani, Allah anamwambia malaika, fulani mtoe mwa ile listi ya watu wa moto. Idraku bashara, kudiriki msamaha, kudiriki moto waliokufa msamaha. Na kuna wenye wanakufa kwa hizi hizi siku, au si hizi hizi siku? Allah tunakuomba tusamehe, tujaalie kwa umma wako tudiriki mwezi wa baraka. Amina, mazuri ya mwezi wa baraka. Kila siku usiku Allah anafanya deliberation. Kutibat bara'atuhum minan nari, inaandikwa ukigonga fulani na fulani anaondolewa, sio tena katika watu wa motoni. Wa umratun, watu wenye uwezo, watu wenye uwezo, watu wenye uwezo. Wa umratun fi hadha al-mawsim, ukiandaa mtu akienda kufanya hija, akienda kufanya umra, taadilu haja, yani umra yake inalingana na hija. Wa aya haja, lakini ni hija ya aina gani? Fi maiyati al-Mustafa, wallahi wenye uwezo, ambulance spirit wenzi, ndio silaha zetu za kiroho. Unakwenda Maka, wallahi unaandikiwa kama umepata hija, pamoja bega kwa bega na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wenye uwezo. Ndio maana maswahaba wasiokuwa na uwezo kuna wakati walilia mpaka wakamwambia Mtume, dhahaba ahlu tuthuri bil ujur yusalluna kama tusalli wa yasumuna kama nasum lakini wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Ya Rasulullah, watu wenye mali wamezoa thawabu, wametushinda. Wanasali tunavyosali, wanasomu tunavyosomu, lakini ikifika saa kujitolea
Sitatia mkono kwenye shavu. Matajiri, mawira mabana, ukifika katika ardhi ya Maka, kila kama unatembea uko pamoja na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ulimwengu ndugu zangu unajiandaa kwenye mabadiliko ya hali ya juu. Ndio maana dakika tatu. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alipanda mimbar akasema, rabbi ma'amfum, rabbi ma'amfum ghairi. Ameangukia kuwa mja ambaye adraka Ramadhan. Nashukuru. Na mimi nitamalizia tu. Rasul kapanda kwenye mimbar akasema, ameangamia yule Muislamu atakayeingiza mpaka mwezi wa Ramadhani, atakayediriki Ramadhani mpaka Ramadhani yote ikamalizika bila kusamehewa na Allah. Ameangamia, ameangamia wallahi kwa mazuri yanayopatikana ndani ya huyo mwezi. Allah, tunakuomba ukirimu na sisi kudiriki huyo mwezi. Ndugu zangu Waislamu, sikiliza hii hadithi ni ndefu kidogo, nitakwenda na speed kidogo. Antalhata ibn Ubaidillah anna rajulaini min badiyya Fatima ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nipende kukumbusha hii hadithi wallahi, kwamba Talha ndio kapokea hadithi, kwamba walikuja vijana wawili kutoka katika kijiji kinaitwa Badia katika ukoo, wakati ambapo mwenye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakana islamuhuma jamia, wote wawili wakatoa shahada mbele ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakaslimu pamoja. Fakana ahaduhuma ashadda ijtihada min al-akhar, lakini Allah anapata atakavyo. Walislimu wote kwa pamoja, mmoja akatokea kwani mfanya ibada kuliko mwingine, anajitahidi usiku na mchana, visimamo vya usiku, saumu za mchana, anamsingi mwenzake. Ikatokea jihadi na pia anakuwa tangazo, kina nani wako tayari kwenda kuinusuru dini ya Allah tabaraka wa taala. Tukisema jihadi, asikudanganye mtu, asikudanganye mtu kwamba bwana tunataka kwenda Somali, twende sijui kwa El Shababi, si twende wapi, asikudanganye mtu. Au wewe kwa yako waendi, wanatuma watu tu. Ni jihadi ya kutuma wengine tu. Mtu alikuwa anataka jihadi, wewe kweli? Na wengine waendi, waende kwanza. Sio na kutuma maili pori la huko, eti tunataka kupigania dini ya hapo. Wewe unaweza kuamka usiku kwenye kiamu laini, ingawa saa moja au tatu minute utaweza kusimama ile fundi kwa tole yale usiku kweli. Chumbani umeshinda, utaweza kusimama kule. Acha acha hiyo ni jambo tijaza basi imani. Tunaendelea na somo letu. Kwa sababu mmoja akatokea kumzidi mwenzake. Ilipotokea jihad, fa hasal mujtahid minhuma. Yule mwenye kujitahidi katika ibada akawa tayari kujaribisha ile kupigania dini ya Allah, na alivyokwenda fastushihida akafia vitani. Mfanya ibada na anajitahidi na amefia vitani, na mashahidi wako tofauti. Kuna shahidi ambaye kafia mshate batali, ndio yule ambaye haoshwi hasaliwi, tunamzika hivyo hivyo ili siku ya kiyama afufuke na damu zake hivyo hivyo. Na kuna mwingine ameumilia vitani kafia nyumbani, huyu tamfanyia ile tunafanyia Uislamu. Sasa huyu kijana mwenye ibada za usiku na mchana kajitosa kwenda vitani na kafia huko. Thumma makatha al-akharu sanatan, kisha yule mwenzake aliyosilimu pamoja yeye akaishi baada yake mwaka mmoja tu. Thumma tuufia ayakafa, wakawa yule vijana wote wawili wamekufa. Qala Talhatu, Talha tabia, faraaitu fil manami baina ana inda babi janna. Ndo ndoto za wenzetu hizi, ndoto zao ndugu zangu,
Ifaona Lazara umekusiku mzima uko katika sinema za mizombi. Alafu unawaza tu utaweka baro utaweka pepo. Hakuna kabisa. Acha ndio hiyo ni komedi. Hiyo ni komedi. Kama na mtusumbua na shehe shehe nataka unisomee. Acha hapa sinema, acha. Acha hivi vitu. Kuja kutuleta kusomea. Yeye hapo kija ni sinema. Acha, acha. Sahaba alivyolala sikia ambao tunakwambia. Nikachikuta mimi niko kwenye mlango wa pepo. Allahu Akbar. Anaota yuko mbele ya mlango wa pepo. Hiyo inatosha kwa ishara ya ndugu zangu Waislamu. Idha ana bihima anasema Fatiha nikachikuta nimezungukwa na wale vijana wawili. Wale wa Kiislamu pamoja, mmoja kwa kufanya ibada akamzidi mwingine akafa kwenye vita na yule mwenzake aliyekufa baada ya mwaka nikachikuta wamenizunguka faharaja khariju min aljanna. Hapo Tolha anasema akatoka ile toka ndani ya pepo toka na kile shaka madalika alipotoka malaika ndani ya pepo faadhina lilladhi tufiya alah akatoa ruhusa akawatazama watu watatu akamtazama akamchagua akampa ruhusa yule aliyekufa baadaye, yule aliyekufa nyuma, akamwambia wewe nenda peponi. Tala hapaweja huyu aingia kabla huyu duniani tukonyea kiibada alikuwa na mshinda, alafu haitoshi kafa shahidi, lakini anaruhusiwa huyu akawa hana la kusema. Suma faraja baada kumuingiza wale aliyekufa baadaye aliyekufa nyuma baada kumuingiza peponi yule malaika akatoka faadhina lilladhi istushhida ndio akamwambia yule aliyekufa shahidi na wewe njoo hivi. Thumma rajaa ilayya alipomuingiza yule wa pili yule alijitahidi yule aliyekufa shahidi kaingia namba 2 malaika aliporudi akarudi kwa Talha faqala irja adawi ruki fa innaka lam yanilaka ba'du wewe bado bado hujafika hiyo kuna hujafika wewe bado rudi. Yani ikabidi Talha kupiga kidole kwa sababu kupiga hiyo mbele ya pepo wasapo wameshaingia fuaje rudi anataka arudi mtu lokale tu ya mwezi ndani kabisa arudi mtu hapa mzee hapa bwana mbaya mbaya liwe liwe nitakapokuwa liwe na mimi mpaka nitaingia na ardhi halala na nitaingia lakini hakuna ujanja. Twalha alifanyaje? Fa asbahat alhatu yuhaddithu bihi an-nas alivyamka asubuhi akaanza kuelezea watu sahata watu wakashangaa fajibu lidhalika fabalagha dhalika rasulullah sallallahu alaihi wasallam watu wakashangaa yule kijana mfanye ibada tena kafa shahidi kaingia namba 2 wa pili yule mwingine amemshinda aache habari kafikia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hatta fuhu alhadith bali watakuelezea mtume matokeo hayo faqala mtume akasema min ayi dhalika tajabun kwa jambo gani na mshangazeni kuona ule kijana ambaye alikuwa sio mfanya ibada sana tena kafa jamaa mwenzake kafia kitandani sio vitani kuna ajabu gani yeye kuingia peponi wa kwanza? Mtume anauliza maswahaba maswahaba fafalu wakasema ya rasulullah hadha kana ashaddu rajulaini ijtihada huyu mwenzake alikuwa na mshinda ya ibada alikuwa anajitahidi tena haitoshi alikufa shahidi wa dakhala hadha al-akhir al-jannata qablahu kinachokushangaza huyu ambaye alikuwa sio mfanya ibada anafanya ibada lakini sio kama mwenzake tena amefia kitandani aache yeye awe wa kwanza kuingia peponi. Hapa ndio roho ya Yesu machangu ndugu zangu. Wallahi astamani mtukifu. Astamani sana. Allah tunakuomba utuhurumie.
Unajua ndugu zangu, Allah ndiye anapanga na yeye anaweza kutambua. Na kuomba tukirimu, tujiriki mwezi wa Ramadhani na utusawadie Ramadhani nyingi tu kwa huruma wako na utupe mazuri yanayopatikana ndani ya Ramadhani. Amin. Sikiliza jibu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipojieleza hivyo, Mtume akaanza kuuliza, alaysa qad makatha hadha ba'da musana? Wewe unashangaa kuona yule alikuwa na ibada za kawaida tena kifia kitandani, mmeshangaa kuona yeye wa kwanza kuingia peponi, si yeye aliyeishi baada ya mwenzake mwaka mmoja? Afadhali faida ya mwaka mmoja, tuna wakati wa milala kwa makaburi ya miaka wakati wametulia. Haya mazuri ambayo tunaomba Allah tuyadiriki, wao kule kwa mabadiliko wanayoyaona wanadondoa machozi. Allah, tunakuomba utukirimu kudiriki mwezi wa Ramadhani na utupe mazuri ya Ramadhani, na tunakuomba uwasamehe ndugu zetu waliotangulia huko. Amin. Ndugu zangu sana, alaisa qad makatha hadha ba'da musana? Je, huyu saneeshi baada ya mwenzake mwaka mzima? Sikiliza mimi na kusema kwa kingine kinaza cha baada ya maswahaba kusema qalu bala, maswahaba akahakikisha ndio aliyeishi baada yake mwaka. Qala, mtume akasema wa atraka ramadan, na kati katika huyo mwaka mmoja alidiriki mwezi wa Ramadan. Kuna riwaya zimeishia hapa inazungumzia tu itiramu shahri Ramadhan, kudiriki tu mwezi wa Ramadhani. Ama kusalima kando waliokufa ndugu zetu, Allah, tunakuomba tukirimu mazuri ya kudiriki mwezi wa Ramadhani. Amin. Na wasamehe ndugu zetu ambao wamelala huko. Amin. Kasura makumbusho wa adraka Ramadhan faswama, kadiriki Ramadhani wakafunga, waswalla katha na wakatha min sajada, na wakasali sala nyingi, wakasujudu mara nyingi, mwaka mmoja tu. Mtume anawauliza na akasoma na akasujudu siku nyingi, fisana kwa muda wa mwaka mmoja. Qalu bala, maswahaba wakamwambia ndiyo ya Rasulullah. Qala, mtume akatoa kisomo katika hadithi hii, fama bainahuma abadu ma baina samai wal ardhi, muachano wa thawabu unaopatikana baina watu wawili kwa ile intervali ya mwaka tu mmoja mtakatifu nyuma yake, wanaachana mbali kama vile baina ya mbingu na ardhi. Sana tamwaida mwaka mmoja, unaye rafiki yako bado ungali kijana, ndo anakufaa amelala wala ametulia, ametulia. Tunao wazazi wetu, ni miaka mingapi wamo ndani ya ardhi? Mingi sana. Allah, mwaka mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umekuwa ni sababu kwa hiyo tofauti baina yao, ugani wanaachana kwa ujira baina ya mbingu na ardhi. Tamalizia ndugu zangu nikisema ya kwamba alkabu, ulimwengu unajiandaa kwa mabadiliko. Alkabu yastaidu litaghyir, na ndiyo neno langu la mwisho. Ulimwengu unajiandaa kuachia mabadiliko. Ulizo na malizia, fahal satataghayyaru ma'a al-qawmi wa ma'a al-kawni au satabqa jamidan ala halatik? Ulimwengu leo unajiandaa kubadilika kwa ajili yako na wewe. Pepo ifunguliwe milango, moto milango ifungwe, mashetani wafungwe. Mazuri Allah anatuzidishia, Allah anaandaa kubadili mambo mengi. Je, na wewe uko tayari kubadilika pamoja na watakao kubadilika?
uko tayari kubadilika pamoja na ulimwengu utakaobadilika, au bado ukaliki na ile nia yako ya kujibakilia vile vile? Utabadilika sio ilahi, bali utabadilika kwa ajili ya shahara, kwa ajili ya mwezi, na mwezi ukiondoka ujirudilie mahali yako. Hayata, hayata. Ndugu zangu, ndugu zangu, neema ambayo Allah amekupa ulidiriki na Ramadhani, baada tu ile siku ya Idi ukarudi kwa kimada, ukaruka hapa msikiti, ukarudi mfungu zako, ukarudi mushirikina, ukarudi muzinifu, ukarudi maasi, na Allah amekuhifadhi na ingine iko mbele yako. Hatujui kwamba hii Ramadhani yawezekana ikawa ni ya mwisho. Badilika pamoja na watakao badilika kwa ajili ya Allah, badilika pamoja na kubadilika kwa ulimwengu, ili ujipatie ujira kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ni hayo ambayo nimependa nijikumbushe na kukumbusheni na nini. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.